Bạn yêu đang sao? Có sao à? Yeah, cause what are you supposed to be having now? I'm talking about my mathematics. So you gonna be a boss me? Cause actually right now to gonna meeting. Sit down with the cocoa. That's how. Koi bo. Tafadhali. You brush your books. Una soma vizuri mko na bwana. Si ndio dhomi? Ndio. Kazi sio kuweka kichwa chini na mabega juu na kaa bocha. Na hapa hivi mwendelee kusoma. Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa sawa. Mimi hata niende staff room, tutafaa kuwa na meeting. Sawa sawa. Na wewe yano, tafadhali usikora brush meno darasani tena. Last time nilikupata, this time utakupata tena. The first one is a burning question. Burning bush, Moses alikuwa na nani? Burning spear. My heavenly home ilikuwa kwa tumbo ya mam. Bad place ilikuwa place simple kwa geti ya hosi. Mtu anaitwa Mickey Mika, duniani akaletwa. Sanika kwa ni gharama. Jina la usanii ni Mickey Mika, juu hata dish anajua kupika. By then mam alikuwa the slay queen of the village. She turned out to be my best mom forever. She always lays it up to date. Stingo zake za kunibeba mgongoni ziliweza. From bedroom to sitting room, na kuwaitisha fair. Even after daddy alituacha, bado kuacha kwa more than a mommy. Yani school fees na rent, hukuacha kulipa mwisho wa mwezi ikifika. Samaki njugu na mandazi ya mama njugu ndo ilikuanga balanced diet. Marasmus kwa shako na rickets zote zikatuogopa. Jumuniti yetu yenyewe ilikuanga kali, design ya Al-Shabaab ku attack Westgate. Ai, zile viboko ulitumia ku make sure moral zetu ziko fiti, ndo tutu kuti. Na sia tulikuanga yule madha wa kambo wenye wana prakostingo za rambo, na watoto kutesa mabudao wakiwa eyewitness. Kama mentor na kushukuru tu sana. Knowledge umensil kwangu. Si pore jita nipele kafa. Your favorite quote, elimu ndota. When ule masa mwenye environment kwake haikuanga the limits. With you today mom, I salute you. Hata kama kwa history haujaandikwa kwa page, leo nimestand kwa stage. Deep down in my heart you are written down. My prayer ni one day God akuvalishe taji na nikujengee jumba la kifahari juu ya bahari. Wenye wanasikia kiwaru wanaweza iba maji. In other three letter words, indo message nilikuwa na dai kupass. I love you mami. Tell me, Buana, now we are going to take these people in one of the most marvelous places.
this is something cool. Then we are going to show them a magician. You know, Chow, we see you. Let me tell you. Tell me. You know, another day, you wanted to convert me to a lady. Hey, wait. Let's just see. Sasa tumefika pale. Tumefika. Wait. Unajua mimi niko fe na muogopa. Sasa wewe ukisema na muogopa mimi nitasema nini bwana? Ona hiyo. My heart is palpitating. My heart is beating like the western drum. Hai zile za tomu to mama ni kasa cherry. Ni za cherry. Lakini wacha. Wacha waone. Ndio waseme tuliwatangaza. Mimi pia mimi naogopa sana bwana. Lakini let me master the courage in myself. Master the courage tuingie. Tuingie tuone anafanya nini basi. Lakini Mingie tu. Ah, tuingie. Usiogope kama sisi. Ai. Habari yako? Nzuri. Sasa kile ni Washington. Usiwaambie watu wako nyumbani. Eh, ni nini uko nayo kutuonyesha sasa? Hizi cards. Sisi makati. Unacho mimi nimetumia makati nyingi, makati soda, hata hiyo tumetumia pato. Sasa hii sisi ndio situ wangi, lakini tutajaribu. Tutajaribu. Sasa hiyo nani anafanya? Hii nitakufanyia wewe. Sawa, sawa basi usionyeshe. Kuna tutu changa zote. Tunashuffle. Tunashuffle tu. Bye papu kati. Basi tunashuffle tu. Salamu. Eh? Sema tu. Sasa stop na joke sasa stop. Hapo. Ichukue. Funga macho, amefunga macho. Amefunga macho. Kati tumeona. Hauni? Si umeona kati? Mimi nimeona. Umeona kati? Basi umeona kati? Yatu hapo umeona? Mimi nimeona kati. Umeiona? Si tumrudishie. Tuendelee. Shika kati basi. Hapo. Sasa shuffle. Shuffle kati. Nzuri sana. Shuffle kati. Tuende. Sawa. Haya. Sasa tutajaribu. Sasa ndio tunaona uchawi. Sasa tuacha tuone uchawi basi. Tunataka kuipata. Songoka. Hai. Songoka. Twende. Songoka. Ewe songoka tu tufanyie mambo, tuone hizi vitu. Mkono wako. Hai. Wewe unachoe hizi vitu mimi naogopa sana. Hai. Hai hai. Sio hii. Ai, kijana. Ah. Hapa tukubali. Tukubali maneno. The votes were rigged. This one, it has been rigged. Ai. Ime ligewa hii, tafungua safa. Ime kuswa. Ama afanye safa. Afanye ingine. Sasa sahi nataka nionyeshe. Na? Shiringi. Shiringi tena. Yani huyu mtu. Huyu mtu anatucheza. This mathematician wants to do this confirmation. Hiyo ni uchawi. Sasa natumia shiringi. Natumia shiringi kufanya confirmation ya makati. Sijui ama itatokea milioni. Unajua nayo. Sio kama ni milioni. Inatokea milioni. Sio. Mani milioni tunakubali. Lakini wacha afanye. Acha afanye tuone. Acha maneno yao. Lazima viewers wachue hii kitu. Sasa hii ni confirmation. Hii ni confirmation. Mm. Sasa tuambie nini utafanya? Nitachukua. Uichukue. Alafu? Unaona iko hapa? Iko hapa. Ala. Gota ilikuwa hapa. Gota no. No. Hiyo shilingi ilikuwa hapa. Mtu labda ana ngosi. Pesa umepeleka wapi? Hii ni inflation. Nini ndo na contribute kwa inflation? Pesa? Pesa iko wapi? Ai, ili uchawi. Ah, bana. Ili uchawi. Ngoja. Ili uchawi. Ili uchawi. Mpenzi, ndugu, dada, brother, sister, mtazamaji. Nayo sasa tumejionea. Hii 10 inapotelea hapa. Imetoka hapa? Inatokea hapa. Inatokea hapa. Tano, unajua labda una mashimo kama yale ya Yesu alitobolewa. Huyu hana mashimo. Inaonekana kama mashimo. Ai! Lakini tujiulize. Tujiulize. Hii mambo yote imefanyika aje? Mimi sijaelewa. Mimi sijaelewa pato. Pato. Ai. Tufanyie confirmation. Ai, kijana. Kijana unatushtua. Kucha polepole, kijana unatushtua. Please. Kijana unatushtua. This pencil inafanyika kubwa. Ama fire pilot kama mimi hadi kwa kwanza pale. Yaani daktari wa mambo ya utangazaji na mambo ya kwa hiyo sasa yani hii imeingia ikatoka hivi. Yaani you breathe in, you breathe out. Ai. Yes. Kijana, unapaswa uchukulie tu na kasuku, wewe ni kama warehouse yao. Unachukua tu, wakitengeneza pyro unaweka, wakitengeneza kitabu unaweka, wakitengeneza kitu yote unaweka, alafu ukitaka kudispatch unatoa. Unatoa. Yaani kasi yako na kasuku itakuwa waleta pesa na kuuza leka hapa, ukileta pyro na mesa warehouse inatoa to dispatch. Yes. Mmejionea nyenye chili. Mmejionea mambo? Chili sisi ni wa moto.
Wacha tempe, nionyeshe maneno ingine. Wacha kwanza nienda nikasome, nielewe nini amefanya hapo. Kwa majina yanajulikana kama DJ Shiti, aka Kolokolo Mnyanyi, ama ukipenda Repent Mapengo. Ujumbe ni kwamba watukana wengine MC Fat Mafuta waache kuweka mafuta mingi kwa chai, ndio chai ikuwe na cream nyingi. Mimi ni msanii shupavu na nimefanya collab na wasanii wakubwa wakubwa ambao hawezi kutajika. Kwa kawaida show zangu mimi ulipo mita moja, 50k ama 60k ni wasanii wadogo wadogo kama kina Tile Brown, ati sijui Diamond ama hata Chris Brown akiweza. Ndio maana nimeweza kununua magari mengi na naweza kuendesha, si kama baba za watu wengine hapa wakumaliza tu viatu. Alafu pia wanaenda kununua nguo chip chip usiku eti ndio wapate ile ya bei ndogo. Mimi nanunua kitu expensive. Wanafika kwa nyumba wanakuta eti ni overall ya Kenya Power. Hiyo ni aibu gani? Mwanaume mzima. Atibunzi hata nilifika hapa kuchapa ngoma ya motivation kidogo. Nikaenda kwa huyu mkimbizi anaitwa Kipchoge Keino. Nikamchapia ngoma, kijana alikuwa ameumia mguu. Siku hizi anatoka mbio mpaka amewekewa bumps kwa mlango. Atitena juzi tena nimeenda hapo ku ati kuna msichana hapo alikuwa anaringaringa, nikamdungia wimbo sahihi kwa box. Hivi ndo nilimwambia ati mimi ni firimbi na wewe ndio refa. Oh yeah yeah. No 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 no. Wanasema nimekonda lakini menona na wewe ai. Wanasema niko single lakini niko na wewe ai. Kwa sababu mimi ni firimbi na wewe ndio refa. Ati juzi nimefika hapa juu. Ati najaribu kuongelesha kijana fulani hapo. Namwambia ati vile ni mnono anakataa. Na kijana ukiwa kwa geti unadhani yeye ni matatu. Majameni, hii Nairobi itakuonyesha shida. Kijana kivaa mshipi ya belt atasumbuliwa sana Nairobi. Ati unadhani ni basi. Kando na kuimba pia niko na talent nyingine, najulikana kama attraction. Yaani wengine wakinuka jasho, wakinuka socks na hata wengine wakinuka mate, mimi nanuka mapenzi. Tulieni bado niwaambie. Habari ndio hiyo sasa. Unaweza pata ngoma zangu kwenye mtandao, yani online. Unaweza nipata pale, utafute ngoma zangu kwa Shiti, utapata ngoma zangu pale. Eh, na ni kama masaa imefika. Sijui nifika kantini niwe mandazi tu kidogo, yani ya 200. Angalau kidogo ishikilie tumbo hizo dakika mbili before niende lunch. Unajua hii tumbo ni si kubwa sana. Ni tu kama ile ya principal. Like a disco, who that be? In that drop, be my sorry. Who that be? Blowing gas at the Rari. Fresh vanilla smooth like a 100-year wine. And I sneak her from behind. What's your name? What's your sign? Huh? Wine for me, darling. You wanna dock in a fly out? Wine for me, darling. Baby, you wanna lease, rent, or buy out? Wine for me, darling. And that money keep blowing. Swat, shorty, tip tongue. Got your left cheek showing, mama. Tip, huh? Bring that body my way. Can't take it off my breath. Look like you do ballet. She and her friend in my bar. Five gyal a dem plus me that a six things. A real gyal is like me. Me nah drop the kids and go miss things. Me say me phone just a every second it a, every minute it a. Them a mad me. As a gun them a, all your friend them a call me. Gyal ye bout the touch and get jealous. So me tell her cock up and set things. Hey, she walk up on her head and tip on her toes. So me give her the best things. Gyal broad like me Range Rover van, pan low profile, she can't take rims. Hey, me make the gyal them make up them face and scream. I no vex things, me phone non-stop. Every second it,